Bila shaka yeyote mpenzi mtazamaji wa MGN TV, kutokana na taarifa ambazo zimeweza kutufikia kwenye jumba letu la habari mapema kwa sasa, ni kwamba afisa mtendaji ama mkurugenzi mkuu CEO wa kampuni ya Safaricom katika taifa la Kenya huenda akakamatwa kutokana na ilani ambayo imeweza kutolewa na koti katika taifa hilo. Ni taarifa ambazo mpenzi mtazamaji tunaendelea kuzifuatilia kwa karibu sana, ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari mapema leo hii, na tunahakikisha kwamba tumekuletea, tumekupeperushia moja kwa moja kwa ajili yako. Lakini kikubwa zaidi, na kuomba mtazamaji wetu uzidi kusubscribe, ndipo sasa tutakapokuwa tunakuletea na kukupeperushia taarifa hizo na nyinginezo, siku zote unakuwa wa kwanza kuzipokea. Hujambo na karibu. Kampuni kuu ya Safaricom mpenzi mtazamaji ilijipata taabani kwa madai ya kukosa kumlipa malalamishi ya shilingi milioni 7 jinsi mahakama ilivyoamuru. Kumbuka hakimu Henry Nyakweba alitaka hadhi ya afisa mkuu mtendaji Peter Ndegwa na wakurugenzi wengine kufutilia ama kuvuliwa ili washtakiwe kibinafsi kwa kudharau mahakama. Mahakama ilitoa kibali cha kukamatwa kwa Ndegwa na wakurugenzi wengine wa Safaricom na kufikishwa kotini kufikia Januari tarehe 10 mwaka wa 2023, ambao ni mwaka ujao. Hata hivyo, afisa mkuu mtendaji wa Safaricom Peter Ndegwa na wakurugenzi wa kampuni hiyo wanachungulia hatari ya kufungwa jela kwa kudharau mahakama baada ya kukosa kutii agizo la hakimu la kulipa malalamishi. Kando na Ndegwa, wengine ambao wanatakiwa kukamatwa ni pamoja na mkurugenzi ama wakurugenzi Dipil Paul, Christopher Kirugi, Winifred Ouko, Rais Sibe Morathi, Sito Zilwe Modolase, Ross Ogega, Francisco Bia Anko na afisa mkuu mtendaji wa zamani Michael Joseph. Kumbuka maafisa hao wanakabiliwa na mashtaka ya kukosa kulipa mshtakiwa shilingi milioni 7 kama ilivyoamuru na mahakama. Hakimu Henry Nyakweba alitaka hadhi inayoshikilia maafisa hao kuvuliwa ili kila mmoja ashtakiwe kibinafsi kwa kudharau koti. Bila shaka yeyote mpenzi mtazamaji, hata hivyo, kulingana na Nyakweba, kuvuliwa kwa hadhi zao kutafanywa kudhibitiwa na kushindwa au kukataa kufuatilia amri ya mahakama ya kulipa Festus Njoki. Hakimu huyu pia alitoa kibali cha kukamatwa kwa Ndegwa na wakurugenzi wengine wa Safaricom na kufikishwa kotini kufikia Januari mwaka wa 2023. Nikinukuu, ninaruhusu maombi ya tarehe 3 Novemba mwaka wa 2022 kama ilivyoombwa, hivyo ninatoa hati ya kukamatwa kwa mkurugenzi, kwa wakurugenzi wote wa Safaricom PLC. Baada ya kukamatwa, wakurugenzi wafikishwe mbele yangu ili kuhukumiwa haraka iwezekanavyo na kukatika muda usiopita Januari tarehe 10 mwaka wa 2023. Mwisho wa nukuu. Safaricom ambayo ni PLC iliendesha kaunti ya Investor Insurance kupitia Paybill 980100 kulingana na amri ya mahakama. Kampuni hiyo ndiyo inaoshikilia pesa kwa niaba ya Investor, na malalamishi katika kesi hiyo anasema amekuwa akijaribu kupata fidia yake kwa kulazimisha Safaricom kutoa pesa hizo. Kupitia kwa wakili Morris Mugendi, Njuki anataka mahakama kuadhibu wakurugenzi hao kwa kuwafunga jela kwa muda usiozidi miezi 6 au kadri mahakama itakavyoamua kuambatanisha mali zao ili kufidia hasara aliyopata. Njuki aliambia mahakama kuwa Safaricom PLC ilipewa amri na ya garnish mnamo tarehe 4 Oktoba mwaka wa 2022 kutoa shilingi milioni 7.7. Alisema alituma amri hiyo kwa Safaricom kupitia barua pepe za kampuni, lakini kampuni hiyo iliamua kupuzilia agizo la mahakama. Hata hivyo, kumbuka ni taarifa ambazo mpenzi mtazamaji tunaendelea kuzifuatilia kwa karibu sana,
na kuendelea kukuletea na kukupeperushia taarifa hizo na nyinginezo. Lakini kikubwa zaidi, mpenzi mtazamaji wetu, iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga na kituo hichi cha MGN TV, na kuomba mtazamaji wangu mpenzi ukumbuke kusubscribe, na tunakukaribisha ndani ya MGN TV. Kwa sasa na kutakia kila laheri na uwe na wakati mwema ndani ya MGN TV.